Kwani makubaliano yenu na huyo mwanamke alikuwa ni nini? Si kumsaidia mzigo mjomo. Umsaidia kutoka kule standi umfikisha mpaka nyumbani. Eh. Kwa hiyo na wewe ulikuwa baada ya kumfikisha nyumbani ulikuwa unataka nini? Niuingize mzigo mpaka ndani. Ili iweje? Sikachafika pale. Sasa ni mimsaidi. Na si alishasema kwamba mume wake ndio ataupokea mzigo kuingiza ndani. Sasa mimi aliniambia kama ni mwanamke. Unataka nini sasa? Ulitaka nini kwake? Lengo lilikuwa nataka nimjunje anipoe anilipe mimi. Umjunje. Eh, anilipe. Unadhani hapa niko ulikotoka kwenu huko? Sasa mjomba, kwani mdala una wadala wa kule umekosa nini? Hii ni Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam kuna usemi wetu unasema mwanamke wa mtu ni sumu. Ah, bana mjomba mimi mduga bana. Kanjima la 10 ungesema ndio. Na mimi mduga. Nimemkunguta kweli. Sikufichi mjomba, nimemkunguta. Mjomba unanikumbusha mbali sana. Mjomba ungekuwa mwanamke ningesema umerithi umaraya wa mama yako. Ayai! Unanitukana mjomba. Marehemu dada yangu alikuwa mwanamume apitwi na mwanamume yote. Kila mwanamume akikutana naye njiani anakwenda. Awe mzee anakwenda. Awe mtoto mdogo Serengeti boy anakula. Anavaa vitop, anavaa vimini, anavaa kile kinguo kine kiko kama miwani. Kine mkanda mmoja, mnaita tu nini bikini. Ndio sababu nimsababisha mpaka leo kafa na ukimwi. Na hata wewe wakati unazaliwa umezaliwa guest. Ah, tumekuta pale unazaliwa guest, aibu tupu